My name is Jay Wanjiko. I'm the assistant kitchen manager in Mudhangari. I oversee the operations in the kitchen, making sure that every school is getting the right quantities of food and that the food that is delivered in those schools is of good quality. Tunafika saa tatu kamili ya usiku. Tunakuanga watu watano, night shift. Kuna mwingine na panganga bricks. Briquettes ndio masaa ya kufika ya kuwasha, tusiwe tuna tuwe tumejipanga. Tunakatakata cabbage, tunazipima per vessel kulingana na ile idadi ya watoto wenye wako. Tunaigawa kila sufulia na nini yake na kipimo yake. Hapo katikati tunaweka hizo cabbage, si tulipima. Tuna mbosho zikiiva, tunaweka cabbage, tunaipea time, tunaweka carrot, zinachemuka. Zikiiva, tunaweka hiyo sasa, hiyo rojo. Ikifika saa 11, chakula inakuanga iko ready. Masaa ya saa 9, tunaoshanga drums za kupack hiyo chakula. Fika hapa, kitu cha kwanza, huwa ni kwanza kutayarisha station. Pale mali kunapimiwa chakula, kuna zile vessels tunatumia kupima chakula, kuna thermometer ya kupima temperature ya chakula. Ndio, so that kuona chakula kimetoka hapa na kikua under which temperature. Tumesha pima temperature, tuna label, as in, hii kichakula kinaenda shule gani. So for easy identification, alafu after hapo hivo, tuna seal for the safety. Number has really increased since the inception of the feeding program by the county government. It isn't much money. Comparing that some of these parents were not able to pay for hot lunch, we say thank you for the person who came up with the idea of hot lunch. I usually see even some of them eating and leaving some little from their bakulis to carry home to the younger ones. So it is helping even beyond the school. Savieta iko hapa?